mimi nitalipisha kisasi, ama kisasi kitakuwa juu ya yule mtu ambaye ameua Kaini. Atakuwa na kisasi mara ngapi? Mara saba. Let me give you time. If you find time, go and read there. Kitabu cha Mwanzo, mlango wa 4, mstari wa 15. Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka niseme hivi. Wakati, you know, ni kama sisi tume, you know, tumeangaziwa. Preference, I'm sensing that the devil is hunting us. The devil is hunting Kabuchai. I'm very sure, hapa Kabuchai kuna kitu kizuri kinaweza tokea. Lakini shetani amefanya juu chini ili kwamba aharibu kile kitu kizuri ambacho Mungu angelifanya katika mji huu. Na wale ambao wako mbele zetu, they have not opened up their eyes. They cannot understand. And this is the message we're now releasing. Ya kwamba wapendwa, kama watu wa mji huu ama viongozi wa mji huu hawatarudi kwa kanisa na wapike makoti chini na waombe msamaha, kanisa tupike makoti chini tuombe msamaha, nataka nikwambie kwamba hiyo faith GMC 7 times it will still remain in Mukwe. Yes. Itabaki. Bwana asifiwe. Na nataka niseme hivi wapendwa. Wakati huyu mtu ameshikwa na maskari. Imagine amebaki na yeye. Sijui kama ilikuwa ni njama au achiliwe. And kama ni njama ni shetani. It's not anybody else. Amen. Ili kwamba kile kisirani, ile umwagaji wa damu, ile roho ya mauti ambayo ilikuwa tumetolewa kwa mabeta yetu, imeenda mpaka Nairobi katika mikono ya serikali. Imagine mpaka itoke kwa gereza ati irudi Mukweya eti kufie huko. And somebody is not seeing anything. Amen. Preference is a very serious thing. Na mimi nawaomba ya kwamba wapendwa, tukue wakakamavu na Mungu atusaidie na tujue kile tunataka kufanya. Hallelujah. Wapendwa, wakati huyu mtu amerudi hapa na amewawa hapa, hizo roho zimebaki hapa. Na yale madhara ambayo tulikuwa tunahofia Masteni anayafanya ndiyo yatakuwa zaidi. Ni kwa maana ni sisi wenyewe tumeyakubali kwa mikono yetu na tumeua. And preference to make the matter worse. Hakuna mtu alifikiria hata waseme watoe huyu mtu wamuue kwa barabara. Kama kuna mtu wako na tabia mbaya, wabukusi ambao wanaweza kuelewa, hawangekubali mtu kama huyo anawawa ndani ya boma ya mtu. What will you be thinking? Wapendwa, nataka tusimame kwa miguu yetu. Na sisi kama Noble, we want to pray a prayer of repentance. Bwana asifiwe. Na wapendwa, I'm not making a joke. Hallelujah. I'm not cracking a joke. I am serious and I know. Ninajua ni mambo gani yamefanyika katika hii ardhi, katika huu udongo wa kwetu. Na kama ingelikuwa vizuri, I want to pledge for my leaders. I want to beseech them. Ya kwamba, let us organize a meeting. We come together na tuseme ya kwamba tutubu na hero, we uproot it once and for all. Praise God. Nataka tuombe. Nataka useme Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimekundua. Ya kwamba nimekosa. Mimi binafsi. Nimemwaka damu. Roho ya Master. Ambaye imekufia kwa injili yetu. Ninajua. Mimi ni mshirikishi. Na ninakuomba. Unisamehe. Ninakuomba Mungu. Kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Unisamehe. Laana. Inayoambatana. Na mauaji sambuli hii. Ninaomba. Unisamehe, uniondoe katika jina la Yesu. Asante Mungu, ni kwa maana
umenisikia na umenikubali. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Somebody say amen. Amen. May we clap to the Lord. Yeah. All right. Thanks. Asante. Naweza kuketi basi. Hallelujah. Na kweli wapendwa, nataka kumshukuru Mungu pia na kila mmoja wetu. Ninaona pia tuko na wageni ambao wamekuja tuabudu pamoja na wao. Nataka niseme kwamba wapendwa, hamtapotea. Muko mahali penyewe. Hallelujah. Amen. You have not lost the direction. Uko tu mahali penyewe. Nataka nikuambie kwamba jisikie uko nyumbani. Hallelujah. Amen. Jisikie uko nyumbani. Unaweza kuachia hapo jina.